vita kati ya mwanamke na uzao wake na nyoka. Vita kati ya mwanamke na uzao wake dhidi ya nyoka. Vita kati ya mwanamke na uzao wake dhidi ya nyoka inalenga kuzuia hatima ya mwanamke na uzao wake. Na tunafahamu somo letu lina kichwa kinachosema hatima ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo ni kuhakikisha unafikia kwenye hatima yako. Haleluya. Na toka juzi tulikuwa tumeanza kuangalia sehemu ya sadaka katika kufanikisha hatima ya maisha yako. Ibrahimu akataka wale vijana pia wamkute kule. Kuna vitu vingine Mungu akikwambia usisikilize mtu. Personal. Haleluya. Umeshaambiwa toa milioni 8, ingia kwenye akaunti, toa. Wewe ndo baba, ndo kichwa cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kujadili na mke wako hiyo milioni 8 haitoki. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Cha msingi umehakikisha kwamba aliyesema hivi ni Mungu. Chukua hatua kutekeleza. Ibrahimu kafika pale, baadaye anamwambia bwana mdogo, wewe ndiwe sadaka kuteketezwa. Lala hapa mwanangu. Huyu bwana mdogo alikuwa ana imani sana huyu. Mimi najaribu kuvuta picha, ningekuwa mimi pale pangechimbika pale. Baba, mimi ndo sadaka kuteketezwa mimi. Ningemwambia baba, hebu nipe kwanza muda nifunge na mimi 7 kavu nimuulize Mungu, mimi ndo sadaka. Haleluya. Haleluya. Anaambiwa lala bwana, wewe ndo sadaka. Wewe hivi imagine ungekuwa ndo wewe, ungechinjwa. Unajua kabisa pale pa kuchinjia kondoo ndo unaambiwa ulale wewe. Bwana mdogo kalala na Ibrahimu akafunga kamba asija kasumbua. Kafungwa mikono, kafungwa na miguu. Baadaye mzee akachukua kisu. Hivyo ni viwango vya juu sana. Kama Mungu akisema nimpe chochote, nitampatia. Mungu akitaka gari langu, nitampatia. Akitaka nyumba yangu, nitampatia. Vyote nilivyo navyo ni vya Bwana. Haleluya. Hao ndo watu hawafunguliwi milango, wanafunguliwa mageti. Baada ya kutoa Isaka, milango yako itafunguka sana. Isaka wako ni nani? Yawezekana umebakiwa na 100,000 ndo Mungu anakuambia toa hiyo, ndo milango inakufungukia. Huyo ndo Isaka wako. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri Mungu atakutokea uanze kusikia sauti, Sara, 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 mimi ni Bwana Mungu wako, toa ile 100,000. Utasikia sauti ya design hiyo. Roho Mtakatifu anasema nawe toka moyoni. Unasikia papu, unasikia tu maelekezo toka moyoni mwako kwamba hapa uwezekaji wa kanisa ni wewe. Unasema what? Ni wewe. Kila ukiondoka lile wazo linakuja, ezeka kanisa langu, ezeka nyumba ya Bwana. Unakemea jina la Yesu. Unafika nyumbani, ezeka nyumba ya Bwana. Ukilala ukiamka, ezeka nyumba ya Bwana. Unajaribu kumuuliza hivi mwinjilisti, hapa uwezekaji ni shingapi? Nimeuliza kamati ni kama milioni 3 hivi. Alafu unatulia. Alafu ukipiga hesabu ndo milioni 3 imebakia kule. Unatulia, ezeka nyumba ya Bwana, jina la Yesu. Ezeka nyumba ya Bwana. Unakemea, unajipotezea. Kumbe ungeezeka nyumba ya Bwana, kuna milango yako ingefunguka. Haleluya. Baada ya kufanya hiyo, kutii sauti ambayo Bwana amekuambia, hutabaki kama ulivyokuwa. Hutabaki kama ulivyokuwa. Kuna hatua ili Mungu akupeleke, inabidi utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaoabudu miungu mingine wanaenda kwa waganga, wanafahamu hichi kitu. Kadiri anavyotaka kukua kifedha, anaongeza sadaka. Haleluya. Alikuwa mara ya kwanza anacheza kwenye milioni 100, sasa anataka acheze kwenye milioni 300, ataambiwa toa sadaka iliyo kubwa zaidi. Hiyo ndio inaitwa dhabihu. Sadaka aliyoitoa Ibrahim, ile sio sadaka ya kawaida, ile ni dhabihu. Unatoa vyote ulivyo navyo, sadaka kubwa ambayo unatoa mpaka moyo wako unauma. Ile sio fungu la 10, ile inaitwa dhabihu. Haleluya. Haleluya. Na utaona pale alipoanza kumchinja tu, anataka kuanza tu, akatokea malaika. Akamwambia mwache mwanao, usimchinje. Chukua mwana kondoo yule pale. Sasa nimejua ya kwamba unamcha Mungu. Haleluya. Sikiliza, kuna baraka Mungu akupatii mpaka umekidhi vigezo na masharti. Mungu alikuwa anataka kumpeleka Ibrahimu kwenye viwango fulani. Kabla hajampeleka akamtesti kwanza. Haleluya. Alivyomtesti akaona jamaa yuko tayari, akasema yes, sasa nimejua ya kwamba unamcha Mungu. Kinachonishangaza, Mungu na Ibrahimu wametoka mbali, mahusiano yameanza mbali sana. Kote huko Mungu hajui kama anamcha.
Yaani unaweza kuwa unaimba bro, unafanya Mungu haamini kama unamcha. Haleluya. Mpaka siku akwambie hilo gari lako toa sadaka. Ukikiota sasa unamcha Mungu. Haleluya. Hebu fikiria, kutoka mdogo umepata ubatizo, kipaimara, unaimba kwaya, unasali, Mungu hajui kama unamcha. Mpaka umtoe Isaka. Ukisema Mungu huyu Isaka namtoa, niko tayari. Anasema yes. Sasa nimejua. Kuna pasta moja yuko Kenya, rafiki yangu sana. Alikuwa anashuhudia, anasema nimehubiri kanisa moja Uganda kubwa sana. Wakanipa fedha nyingi, wakanipa na gari. Anasema ndo gari la kwanza maishani mwangu. Anasema nikapigia simu mke wangu, fanya haraka tukutane Nairobi. Nia yangu tupige pale misere, tuzunguke pale Nairobi. Anasema nikiwa njiani nikakuta mhubiri anahubiri. Bwana ananipa gari leo. Bwana ananipa. Unajua wale wainjilisti. Bwana ananipa gari leo. Sioni ya leo. Haleluya. Hawasemi jioni, anasema sioni ya leo. Na alipopita tu Mungu akamsemesha hivi. Akamwambia hilo gari lako mpatie yule mhubiri. Haleluya. Haleluya. Hapo patamu Bwana Yesu asifiwe. Na unasema Mungu kuwa serious basi. Umesemaje? Hilo gari lako mpe yule mhubiri. Yule mhubiri anakazana kuhubiri. Bwana ananipa gari leo. Leo ananipa gari. Alipomaliza mahubiri akamfuata. Akasema Mungu ameniambia nikupe gari. Mhubiri mwenyewe anasema nipe. Akakabidhi funguo na kila kitu. Yule mhubiri anasema hata ashukuru, hata asemi asante. Anasema nilitoa lile gari huko, roho yangu inauma. Anasema natembea, jamaa atasema baada kushukuru, asemi kitu, nikaondoka. Baadaye mke wake akakutana, gari liko hapa, akamwambia niache, twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu. Kuna mahali mimi natamani nikwambie mpendwa, tunapoingia mwaka unaofuata tukue kiutoaji. Ulikuwa unatoa 500, sasa wewe jiwekee kwamba kuanzia sasa sadaka yangu inapanda, sio 500 tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utaona hatima yako inakuwa inatokea. Ile picha ambayo unayo moyoni inakuja kutokea. Kuna viwango hutaenda mtu wa Mungu mpaka umejifunza kutoa sadaka. Kuna hatua za kimaisha hutaenda mpaka umejifunza kutoa sadaka. Na jana nikawa ninakueleza kwamba kuna sadaka ambazo zilitolewa kwa miungu mingine. Zile sadaka zimekamata hatima yako. Si unakumbuka jana ngoja nisamalize kwa dakika 2 kidogo. Na tukasema kwamba ile sadaka ambayo inatolewa kwa miungu mingine, anapoitoa baba yako, nikakusomea ule mstari wa kitabu cha Waebrania sura ya 7, anaposema kwamba kwa njia ya Ibrahimu Lawi naye apokeaye sehemu ya 10 na yeye alitoa, maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake wakati baba yake anafanya nini? Anatoa. Asa fikiria, yule Ibrahimu hakutoa kwa Mungu, alitoa kwa mizimu. Manake na wewe ulitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi sikiliza habari moja. Jamaa moja alikuwa ana shida, akikaa hivi anasikia kigele kinapiga kichwani, anadondoka chini. Msomi, ana fedha. Ameenda kila hospitali haponi. Akaenda India bado haponi. Akakutana na mhubiri mmoja. Wakati anaombewa tu pepo likalipuka. Pepo linasemaje? Acha kuingilia vita ambao haikuhusu. Huyu shida yake hii, kuna babu yake kwao kwenye familia yao wana tabia kutoa mbuzi kama sadaka. Babu yake alitumwa apeleke mbuzi beberu mzuri mweupe, ampeleke kule Uchagani kwa ajili ya sadaka. Yule babu alipokuwa njiani, kuna mtu akampenda yule mbuzi. Jamaa akauza mbuzi. Wale wa kujiongeza akauza ile mbuzi. Alivyouza akatafuta mbuzi mwingine mweupe. Anasema kile kitendo alitukosea sana. Tukamchapa yule babu, alikufa. Na baba yake huyu tumemchapa naye. Tena baba yake alikuwa ni mchungaji. Imagine. Pepo linasema akiwa anaendesha gari tulimnyonga. Wenyewe wanajua alipata ajali, lakini sio ajali, ni sisi tulimnyonga baba yake. Na alikuwa ni mchungaji, tulimnyonga. Na anafuata huyu. Picha ilianzia kigelegele. Anasikia kigelegele chini. India wakachika akasema kuna umeme siku kwenye kichwa, umefanya nini sijui. Umeme wa kichwa. Lakini kiroho kumbe shida ilianza kwa nani? Babu alikosea wazee. Fikiria kama sadaka ambayo unaitolea kwa Mungu ambavyo ina nguvu, ndivyo ambavyo sadaka ambayo unaipatia miungu mingine ina nguvu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waliotutangulia hawakutoa kwa Mungu, walitoa kwa miungu mingine. Nikasema ile miungu mingine ikishapewa sadaka ina tabia ya kujindirikisha, inataka agano. Mkishafanya agano nayo, alafu ile miungu inabadilisha hatima ya maisha ya mtu. Yaani yenyewe inamiliki mpaka hatima ya maisha yako. Kama wewe ulikusudiwa uje kuwa waziri wa nchi, uwe tajiri, yenyewe ndio inakuamulia uishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe inaamua kiwango cha kimaisha kwamba huyu atakuwa nani. Hivi hamjawahi kusikia kuna mtu anafanya kazi ofisini mzuri tu? Anafanya kazi ofisini, baada ya muda anaacha kazi na kuwa mganga wa kienyeji. Shaisikia hizo mambo? Haleluya. Hiyo ni miungu hiyo. Inafika mahali yenyewe ndio inashika hatima yako, inaamua hatima yako. Sasa nikakwambia jana, nikakutolea ule mfano wa Gideon. Gideon alikuwa anapita maisha ya kimaskini sana, na familia yao nzima wanapita maisha ya kimaskini. Mungu anapotokea kumsaidia, anamwambia usiku, mtwae ng'ombe wa baba yako ukaivunje madhabahu ya baba yako. Ni hivi, unaposhughulika, maanake Mungu anamwambia Gideon, unaposhughulika na madhabahu ya baba yako, chukua sadaka. Vita ya kushughulika na madhabahu ya kwenu sio ya kitoto. Chukua hela, kisha ni pesa yake, alafu kaitoe sadaka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mzee huyu anaabudu miungu. Wewe tafuta tu namna mzee, utakuwa na 10,000 hapo. Au na shilingi ngapi? Kisha chukua ile, nilete sadaka. Unajua unachokifanya? Unamconnect baba yako na Mungu kupitia ile sadaka. Sadaka inakuunganisha na Mungu, inafanya muunganiko wa kiroho. Unapopeleka kwenye miungu, manake ni spiritual connection, unajiunganisha na ile miungu. Unapotoa kwa Mungu, manake unajiungamanisha na Mungu. Mimi ninapotoa kwa ajili ya mtoto wangu, manake namconnect mwanangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuchukua baba yako ukamconnect baba yako na Mungu. Haleluya. Na ndio utaona wakati Mungu anapomwambia Gideon, chukua ng'ombe wa baba yako, manake amconnect, amchonganishe baba yake na Mungu. Ndio maana jana nikasema hivi, unapotoa sadaka usimpe mtu. Hata kama anayepokea ni mtu, imani yako isimpe mtu. Imani yako impe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu inapompa Mungu, maana hii sadaka inaenda kwanza kwa Mungu. Alafu ikifika kwa Mungu, Mungu ndio anachukua na mkabidhi mwinjilisti. Tunaenda pamoja? Unaponipa mimi sadaka, umetoa kwangu, umenipa mimi, hujanipa mimi, imeenda kwanza kwa Mungu, alafu Mungu ndio amenikabidhi mimi. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo na wewe amekuomba mtu msaada 500, sema hivi, kwa damu ya Yesu Kristo, hii 500 nakupa Mungu kama sadaka, ipokee, alafu mpatie. Kinachotokea maana yake ni kwamba ile 500 imeenda kwa Mungu, alafu Mungu ndo anampatia yule. Sasa hawezi kuchukua 500 kutoka kwa Mungu akaipeleka kwenye madhabahu zao. Mtu mmoja akawa anampa msaada, mtu ameomba, naomba nisaidie dada kichaa, akachukua 500 akampa. Yule kichaa akapiga kelele, akadondosha ile 500, akasema uniwezi, niache, uniwezi dada. Umeona? Yule dada akati anatoa, alikuwa anaongea maneno kama naitoa kama sadaka, nakupa Mungu, ipokee. Jifunze, chochote ambacho nakitoa toa kama sadaka. Hata kama mtu anaomba chumvi, toa chumvi kama sadaka. Mtu amekuja kuazima, sijui nisaidie sukari shoga, sukari ile toa kama sadaka. Kuna watu wamefungwa kupitia majirani, anaazima kitu unampa, kumbe kinapelekwa kwenye miungu yao kule. Akishapokea na kwenye miungu yao. Turudi tena. Kwa hiyo Gideon alipotoa ile sadaka, alafu akaenda kuvunja ile madhabahu ya baba yake. Alipokuwa anaivunja, sadaka ambayo aliitoa Gideon ilimprotect dhidi ya hasira ya miungu. Ilimlinda Gideon asife. Ilikusomea ile mistari, baada ya kuvunja ile madhabahu, asubuhi wameamka wakawa wanamtafuta Gideon wamuue. Unapopambana na madhabahu na miungu ni hatari sana. Ile miungu itawaka hasira kutaka kukupiga. Sasa unapotoa sadaka, ile sadaka inakulinda dhidi ya ile miungu. Lakini njia nzuri ya kuipiga ile miungu ni sadaka. Ukifungwa kwa sadaka, utafunguliwa kwa sadaka. Kama sadaka ambazo zilitoka kwa miungu mingine zikakufunga, wewe toa sadaka kwa Mungu. Unapotoa kwa Mungu, zile za kwa Mungu zinazimisha sadaka za kwa miungu mingine. Sadaka inaongea. Kama itolewa kwa miungu mingine, maana inaongea kwa miungu mingine. Kwa unapotoa kwa Mungu mkubwa, unapotoa kwa Mungu, maana unatoa kwa Mungu mkubwa. Unapotoa kwa Mungu mkubwa, sadaka ambayo unaitoa kwa Mungu mkubwa inazimisha sadaka ambazo zilitolewa kwa miungu mingine. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, nisikilize. Na ndiyo maana unajua kuna watu wanapigika kweli kweli kwenye haya maisha. Kinachokupiga sometime ni miungu. Kuna watu wanapigwa wanajua ni majaribu, wala sio majaribu. Wakati mwingine majaribu
Ukiona unapitia kwenye majaribu, lengo la jaribu ni kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavyoachilia jaribu, maana yake nia yake akuimarishe, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo ndio jaribu la Mungu. Lakini shetani anavyokupiga, lengo lake ni kukuangamiza. Unapita kwenye kipindi fulani unasema ni jaribu tu hili, ni jaribu tu. Hutokagi kwenye hilo jaribu. Wewe unajua ni jaribu, sio jaribu, ila unapigwa, ila umefungwa. Jua kutofautisha jaribu na kifungo. Jua kutofautisha jaribu na mapigo ya shetani. Kuna watu sio jaribu, ila ni miungu inakutandika, na ndio utakuta kila ukifanya kitu hakiendi, kila biashara unayoifanya haitoboi. Miungu inaweza kupiga biashara ya mtu. Kuna watu ambao wanafanikiwa kiuchumi, wanaenda, wakifika miaka fulani wana drop. Angalia baba zako brother, angalia baba zako. Usipojua kilichomuua baba yako, kilichomuua baba yako kitakuua na wewe. Mtu mmoja akasema kilichomfelisha baba yako kipo pale mbele kinakusubiria, baada ya muda kitakufelisha na wewe. Tuo tuna muda kutathmini mapito ya wazee wetu. Unaona baba yako alienda akafanikiwa kiuchumi, akaja akafilisika mpaka leo. Baba mdogo na hivyo hivyo alienda, wewe unasema wewe unajua utaenda kirahisi tu. Na wewe vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue kucheza hiyo vita. Na ndiyo maana utaona kwa kadiri unavyokuwa unafanana na baba yako. Kila kitu. Kwa kadiri unavyoenda kama baba, kwa kadiri unavyoenda kama mama, kilichompiga mama kinakupiga na wewe. Kilichompiga baba kinakupiga na wewe. Wewe ukishapata huo ufahamu, unaanza kutoa sadaka kwa Mungu, unaanza kuomba, unaanza kukataa. Sitafeli kama walivyofeli wazee wangu, sitakwama kama walivyokwama wazee wangu, nakataa maisha ya wazee wangu. Baba yangu alikufa mapema, sitakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja kwenye familia yao walikuwa wakifika miaka 30 wanakufa. Kaanza wa kwanza 30 kafa, anayepata 30 akafa. Yeye akaanza mifungo, anamuomba Mungu. Mungu nakaribia, na alipofika 28 akaanza maombi, akajua oho, nikilamba 30 nimeisha. Mungu katika ule mfungo, Mungu akamwambia hivi, muulize baba yako. Akaenda kwa baba yake akamuuliza. Baba yake akamwambia hivi, wewe ni mwanaume mwenzangu, njoo nikwambie. Akamwambia, enzi za ujana wangu nilikuwa na kaba watu. Siku moja nilimkaba kijana mmoja na ubao. Wakati na mkaba ule kijana alikata roho akiongea maneno haya. Akasema, mzee, unaniua na kufa, na wewe una watoto kama mimi, wakifika umri kama wangu na wao watakufa. Yule kijana akafa. Baada ya muda watoto wake 30 wanakufa, 30 wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Inua kichwa chako, angalia maisha ya wazee wako. Angalia maisha. Wao unasema tu wanaabudu miungu, wanaabudu. Ile miungu inafuatilia kizazi baada ya kizazi. Na miungu hupambana nayo kwa maombi peke yake. Miungu unapambana nayo kwa maombi na sadaka. Kuna watu ni waombaji wazuri sana, wanafunga sana, lakini wanatandikwa na miungu. Miungu haipigwi tu kwa maombi, inapigwa kwa maombi na sadaka. Kuna baadhi ya mapepo huwezi kuyapiga kwa maombi. Kuna mapepo yanapigwa kwa sadaka. Unavotoa sadaka unamruhusu Mungu aingie kupiga. Na ndio maana nimekuwa nikikupatia mfano wa habari za Musa wakiwepo kule Misri. Ile ilikuwa ni miungu. Ile miungu ilipigwa kwa sadaka. Na ndio maana pigo la kwanza halikuwatoa Misri. Pigo la pili halikuwatoa. Pigo la 9 halikuwatoa. Pigo la 10 Mungu aliwaambia watoe sadaka. Maana yake Misri ilipigwa kwa sadaka walioitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nimekusomea Yeremia jana. Anaposema kitu cha aibu kimekula kondoo baba zetu. Mnakumbuka ule mstari Na nikakwambia kwenye Biblia neno inasema miungu ya aibu imekula kondoo baba zetu. Maana yake nini? Baba zetu wamepigwa kiuchumi. Maana yake nini? Sisi hapa tulipokea uchumi kutoka kwa wazazi wetu, lakini miungu ikapiga ule uchumi. Nikurudishe kwenye Malaki sura ya 3. Unakumbuka anasema lakini zaka kamili Alafu anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Moja ya alaye ni miungu. Unaweza ukawa unapata uchumi mzuri, unapata fedha, lakini ile miungu ya kwenu, ile mizimu ya kwenu inapiga uchumi.
Sasa namna ya kupiga, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Hajasema funga 7 kavu nami nitamkemea alaye. Anasema leta zaka kamili kwa ajili yenu. Nikakwambia zaka au fungu la 10 au sadaka ni kifaa cha Mungu, ni kitendea kazi. Unapotoa zaka, zaka ni kifaa cha Mungu ambacho Mungu atakitumia kupiga ile miungu inayopiga uchumi wako. Ukishajiconnect na ile miungu ndio inaamua watu hao wafanikiwe mpaka wapi, wawe na uchumi wa aina gani. Sasa yawezekana kwenye ukoo wenu unasema mtu hatakiwi kuzidi milioni 5. Ukizidi milioni 5 ile miungu inakuja kupiga. Sasa anasema unapotoa zaka, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Maanake Mungu atakuja atapiga ile miungu ambayo inazuia wewe usizidi milioni 5. Kila ukoo una kawaida fulani wanaoabudu miungu, kuna standard fulani. Ile miungu huwa haipendi kitu kipya kitokee. Ndio maana utasikia yale maneno kwenye ukoo wenu hamna aliyejenga nyumba kama hiyo. Maanake wewe ukijenga ni kitu kipya. Ile miungu itazuia usifanye hicho kitu kipya. Unapoanza tu kufanya miungu inatokea. Utasikia kwenye ukoo wenu hakuna aliyeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja alikuwa anaolewa kule Kenya na mhubiri mmoja mkubwa. Siku anayeolewa, siku ya harusi, mama yake analia. Anasema mwanangu, ungesherekea harusi hata mwezi mzima tu, una celebrate tu harusi. Kwa nini? Kwao waga waolewi. Yaani anahisi mwanae akiingia tu kwenye ndoa hata maliza hata siku 3 ataachika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo analia maana kwao bibi aliachika. Mama mwenyewe hana ndoa, hawana ndoa. Mama anasema mwanangu ungesherekea hata mwezi hivi. Yule mhubiri anasema nilivyomuoa tu usiku nikimtazama mke wangu naona roho ya babu ndani yake. Maana yake ni mzimu huo. Miungu. Sasa naona ile roho. Anza nikamwambia asubuhi ile njooni na sadaka hapa uko mzima. Ambia mama yako wote wa kike mje hapa na sadaka. Niwaombee. Nini? Nimekwambia unaposhughulika na miungu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaja na sadaka pale. Nikamwambia weka sadaka hapa. Mimi ndo kuhani wenu. Akaanza kuomba. Anasema ile siku mke wangu alichomwa na msumari wenye kutu kwenye mguu. Mungu anamwambia ni hasira ya miungu. Anasema baada ya muda wakaanza kuolewa. Anasema mpaka mama mkwe anaolewa. Haleluya. Haleluya. Nikakwambia jana watu mnasemaga mpango wa Mungu utatimia tu. Hakuna wa kuzuia mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu lazima utimie. Yaani haiwezekana kabisa. Nikakwambia wana wa Israeli Mungu aliwaambia kwenye Mwanzo sura 15 anamwambia Ibrahimu watakaa miaka mingapi? 400. Lakini walikaa miaka mingapi kule? 430. Maana yake muda wa Mungu wa kutoka ulikuwa umeshafika, lakini kinachowazuia ni Farao. Baba yuko pale anasema hamtoki. Mpaka zilivyochapwa zikatandikwa. Ile ni vita ya kimiungu ile. Farao sio jina la mtu. Farao ni jina la Mungu anayemiliki nchi ya Misri. Kwa hiyo Musa alikuwa anapigana na Mungu wa Misri. Hiyo vita usifanyie mchezo. Ndio maana miungu waga haikati tamaa. Imepigana ikatandikwa, akawaruhusu waende, lakini bado anawafuata tena. Mungu akamwambia njoo nitakuonyesha kwenye bahari ya Shamu hapa. Akawatandika tena kwenye bahari ya Shamu. Maana hiyo vita sio ya mchezo. Yaani unachopigana nacho sio kitu kidogo, ni kikubwa. Utaelewa Waefeso 6:10 anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, kingdoms. Yaani kuna mtu hapo anapigana na wafalme. Unafikiri mchezo? Hasa ni juu ya wafalme, juu ya wenye mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya wakuu wa giza. Unapoambiwa falme manake ni boundary. Kuna mapepo ambayo yanamiliki nchi. Kuna mapepo ambayo yanacheza na mkoa wa Mwanza tu. Mengine yanacheza na Buhongwa tu. Njia nzuri ya kuyakwepa hayo mapepo unahama Buhongwa. Ukihama Buhongwa umemaliza hiyo vita. Ukija Buhongwa uko chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale ambayo yanacheza na blood system, miungu au mizimu inacheza na damu, blood system, zile ngoma nenda Ulaya ipo. Nenda ipo kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale yanayomiliki Mwanza, nenda Shinyanga umeshamaliza vita. Lakini ile mizimu, miungu inacheza na damu. Mimi nakushangaa baba utoi fungu la 10. Alafu nategemea uende vizuri kwenye uchumi. Kama ulikuwa utoi fungu la 10 anza sasa ili kushughulika na miungu inayopiga uchumi wako. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Vile vitu ni vizito. Unaelewa ni vizito? Mtu mmoja alikuwa amesikia somo mali linafundishwa kuhusu madhabahu hivi, akafika kwao akajua kuna madhabahu, kaanza maombi pale. Navunja, naharibu. Ila ameenda ikatokea mtu leusi.
Nikamwambia, hivi wewe unaniambia toka, nitoke niende wapi? Sisi tuko hapa kabla hujazaliwa, mababu na mababu. Wewe umezaliwa juzi na tuambia tutoke twende wapi? Jamaa kasitisha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kaenda siku inayofuata akamsikia mzee Mwakasege anafundisha mambo ya muhimu ya kuzingatia unapopambana na miungu. Sasa mwalimu, hii ungeongea jana, kilichonipata jana. Haleluya. Haleluya. Mimi ndo maana nimekuambia mbinu moja hapo, sadaka. Usiende kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anamwambia Gideon, chukua ng'ombe wa baba yako ukatoe sadaka, alafu kaivunje madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wacha nikimbia dakika ngapi niseme kitu cha leo. Hivi nilisema point hapo sikuichambua. Unajua nilisema point hapo nafanya muktasari. Sasa muktasari umekula muda wote huu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nimesema vita kati ya mwanamke na uzao wake dhidi ya nyoka vina lengo la kuzuia hatima ya uzao wa mwanamke na mwanamke. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia nikiseme hapa. Vita ambayo hutapigana wewe, watapigana watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unateseka leo? Unapigana vita ambayo baba yako hakupigana. Unaenda pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Leo unapigana vita ambayo baba yako hakupigana, ndio unapigana wewe. Vita ambayo hutapigana wewe. Bora wewe umepata haya mafundisho, anza kupambana hiyo vita. Usipopambana wewe, watakuja kupambana watoto wako. Ndio kitu ambacho Roho wa Mungu ananiambia nikisema. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Nisome pale mistari michache. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi, wakashona mavazi ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita kati ya mwanamke na uzao wake dhidi ya nyoka. Lengo la hiyo vita ni kupiga hatima ya uzao wa mwanamke, lakini pia kupiga hatima ya mwanamke. Adui wa kwanza wa mwanamke ni nyoka, na adui wa kwanza wa nyoka ni mwanamke. Rafiki wa kwanza wa nyoka ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anaingia bustani kuongea na mwanamke pale. Kwa nini nyoka asiende kwa Adam? Anaenda kwa mwanamke na wanaongea. Mungu alivyoona hivyo akaweka uadui. Endelea kusoma pale, anasema nimeweka uadui, asemi mwanaume, nimeweka uadui kati yako mwanamke na nyoka. Anasema hivi, uzao wa mwanamke utamponda kichwa nyoka. Hivi unajua kuponda eh? Kusigina kile kichwa, kubamiza, utabamiza tiki tiki. Na anasema hivi, na huo na nyoka na uzao wako utamgonga mwanamke na uzao wake kwenye nini? Kwenye kisigino. Yaani walikuwa ni marafiki. Mungu wanaleta uadui. Na bado kuna wanawake hawataki huo uadui, wanataka urafiki na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya mwanamke na uzao wake inaharibiwa na nyoka. Nyoka ameingia kwenye bustani.
Watu wanasemaga shetani ni mjinga. Mimi nakwambia sio mjinga. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu, na nyoka anayezungumziwa hapa ni shetani. Anasema alikuwa mwerevu, manake vita inayoletwa na nyoka ni very technical. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Akaenda kwenye bustani. Vijana wanasema mkeka ulichanika mapema asubuhi. Hebu nikuulize, kwa nini nyoka asiende kwa Adam akapitia kwa mwanamke? Ndio maana ili familia iwe njema, mwanamke asiwe rafiki na nyoka. Mwanamke aliyetembelewa na nyoka, familia inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ili familia iwe nzuri ni mwanamke, na ili familia iumbe ni mwanamke. Nyoka ni mtu wa mahesabu, akasema hapa nisiende kwa Adam, sitatoboa, niende kwa mwanamke. Wakaongea. Aisee, wanaume, usiruhusu mke wako aongee na nyoka. Wanawake rahisi kudanganyika kuliko wanaume. Nenda kwa waganga, wanaoenda wengi ni wanawake. Nenda kwa mitume na manabii wa uongo, utasikia wanawake pokea. Mwanaume humdanganyi kirahisi. Hata kanisani wanaojua ni wanawake, si ndio? Mwanamke anaamini kwa haraka. Ukisema neno la Bwana analiamini, analipokea kwa haraka. Hata kwa waganga, mganga wa Kongo, utasikia yule mganga ni mtu wa Mungu, ana Biblia kabisa. Ukienda pana Biblia iko pembeni, ni mtu wa Mungu. Kirahisi unadanganyika. Nyoka kaingia bustanini, wanaongea na mwanamke, na Biblia imeandika vichache. Si kuna vingine waliongea Biblia haijasema, hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaongea pale, nyoka anauliza, eti unaona alivyo mjanja? Eti Mungu amesema msile matunda ya miti yote hii. Ati mwanamke kaanza kufunguka pale. Nyoka sio hivyo, tunakula yote haya isipokuwa mtu wa katikati. Mungu anawadanganya. Siku mkila haya matunda mtafanana kama Mungu. Mwanamke kaona matunda yanapendeza, akachukua akala. Akaenda kwa Adam, kampa Adam, naye akachukua akala. Wanaume wenzangu, mwanamke akileta hela nyumbani, usile mpaka umejua imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Analeta sofa, wewe uelewi, unakalia tu. Mke wangu vikoba, fuatilia vizuri bro, vimetoka wapi? Najaribu kujiuliza, huyu Adam aliuliza tu limetoka wapi lile, akapiga, amekula tu, akakuta wako uchi wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, kuna makosa maishani hatupaswi kufanya kabisa. Tukifanya, madhara yake ni makubwa. Madhara yake hata kwa uzao wetu, wajukuu wetu watateseka kwa sababu yetu sisi. Adam amekula tunda mpaka leo. Cheki dhiki tulionayo. Mungu alipokuja pale anatafuta, Adam uko wapi? Anasema nipo uchi. Mungu anasema, nani aliyekuambia kama wewe ni uchi? Au umekula matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale? Akasema, ni huyu mwanamke uliyenipa. Mimi najiuliza, huyu ametoka kwa Bwana, huyu mwanamke ametoka wapi? Kwa Bwana. Labda angekuwa ametafuta msukuma mmoja huko ndani, hajaonyeshwa na Bwana. Kuna wale wanaume wanasema, wanaume wakaka kanisani, nimeonyeshwa na Bwana. Mimi mke wangu aliniuliza, kwa hiyo Montana, Mungu amekuonyesha mimi ndo mke wako? Nikamwambia, mimi sijaonyeshwa, mimi nimekupenda. Niseme ukweli, mimi nimekupenda, sijaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakaka wapiga vinanda, tasikia Bwana kanionyesha nikiwa kwenye maono, nikakuona. Na huyu Adamu mke anapewa na Bwana, si ndio jamani? Hakuchaguliwa na baba wala hakumtafuta yeye. Mungu ndo jamaa alilala usingizi, akaamka kuta chombo hichi hapa. Anasema nyama katika nyama yangu, mfupa, lakini yule mwanamke ndo alimkosesha. Kumbe kuna wakati unaweza mwanamke akakosesha mwanaume, si ndio? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye akaanza, ni nyoka alinidanganya. Adamu anaulizwa, anasema ni huyu mwanamke uliye. Mimi ningekopa nikisema, wewe Adamu acha ujinga, tubu haraka, tubu. Adamu hata toba, sijui hata injili ya toba ilikuwa haipo. Bila ale toba anasema, ni huyu mwanamke uliyenipa. Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Mimi naona niko uchi, nimefichama. Mungu aliwaficha wasione kama wako uchi. Kuna aina ya maisha Mungu hakutaka wayaishi. Maisha gani? Maisha ya uchungu. Kulikuwa hakuna uchungu. Mungu hakutaka uchungu uwepo.
Leo hii uchungu umekuja baada ya dhambi kuingia, na ndio maana Mungu anapotoa adhabu anaanza na anamwambia Adam, utakula kwa jasho. Unajua maana kula kwa jasho? Maana yake utastruggle ili ule mpaka upambane, ni mpaka jasho likutoke. Na ndiyo maana wanaopigwa za uso kwenye uchumi ni wanaume. Mara nyingi eneo la uchumi limekaza kwa mwanaume kuliko kwa mwanamke. Unaweza kumaliza chuo na mwanamke hapa, baada ya miaka miwili mwanamke ana kalava 4, wewe umepigika, huna mbele wala nyuma. Eneo la uchumi linakaza kwa mwanaume zaidi kuliko kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaoteseka na swala la shekeli ni wanaume. Wanawake, ombeeni waume zenu. Ombea huyo baba. Sio tu huna kila siku huna tu, baba huna. Tutakupa jina la baba huna. Akitoka asubuhi muombee. Mwambie Mungu, laana ya Adamu iwe mbali naye. Milango imfungukie huyu baba. Afanye kazi, afanikiwe. Unamuombea. Wanaume hatunaga kibali. Ndio maana Biblia inasemaje? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kibali chako kipo na mwanamke. Na ndio maana sometime ukiondoka asubuhi mwanamke roho yake imekaa hivi, siku hiyo upati. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huna kibali, kibali wanacho wanawake. Na ndio maana kuna wanaume ambao wanafanikiwa baada ya kuoa. Sasa jamaa mmoja amepigika vibaya mno, baada ya kuoa shangaa huyo kibali chako kwa nani? Kama unafika Tanzania, muache huyo mke uone. Muache uone. Wewe ukitaka kujua nani anacho kibali, wewe wanandoa waache waachane, mmoja atapigika tu. Najua kumbe huyu kibali alikuwa nacho mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia, mimi mume wangu alipokuwa ananioa, kwanza alikuwa hana kazi. Nilimpenda nikadanganya nyumbani kama anafanya kazi kwenye madini. Kumbe kazi hana. Alikuwa tu anakaa nyumbani, mimi naiba hela nyumbani nampelekea yule mwanaume. Nachukua mafuta na mchele naiba nyumbani nampelekea. Anasema aliponioa, siku ya kwanza yuko ndani, siku ya pili yuko ndani, siku ya tatu akasema mke wangu ngoja nitafute kazi, akawa fundi simu na fundi saa. Lakini baada ya kumwoa yule mwanamke, ndani ya miezi mitatu akapigiwa simu. Amemaliza chuo na miaka 4. Alipomwoa tu yule mwanamke ndani ya miezi mingapi? Mitatu. Akapigiwa simu, kuna mahali alipeleka CV yake tena kwenye madini, kwenye mgodini. Kapigiwa simu, njoo ufanye interview. Amepigiwa simu, jamaa hata hela ya kwenda kwenye interview hana. Mwanamke akapiga simu kwao kaomba hela. Baba ndashana na elfu 20 akatumiwa. Akampa jamaa, likafanya interview likatoboa. Ananiambia sasa hivi tuna nyumba 2, tuna gari ya kutembelea, tunawasomesha watoto English medium. Nikamwambia hivi, ningepata nafasi ya kuongea na mume wako nimwambia usije kuacha huyu mwanamke. Ichanganye. Maanake baada ya kupata yule mwanamke milango yake ikaanza kufunguka. Mwanamke anaweza kafanya maisha yaende vizuri, lakini anaweza akaharibu. Na ndio maana mwanamke, jichunge sikio lako limsikilize Bwana. Usisikilize waongo. Usisikilize manabii wa uongo. Wewe unakuta kabinti kanapigiwa simu kutoka Arusha. Jamaa kaja kumuona, kametongozwa Facebook. Naambiwa njoo hapa kuna maisha mazuri. Kametumiwa nauli, kanapanda basi kanakuja Mwanza. Ai! Haleluya. Nyoka huyo. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anaambiwa utakula kwa jasho, anaambiwa miiba na michongoma itakuzalia. Maana yake hatima ya uchumi wa Adamu imeshapigwa. Baada ya hapo anaanza kuteseka kwenye uchumi. Anakuja kwa mwanamke, anamwambia utazaa kwa uchungu. Na ndio maana mtoto akikosekana anayeteseka zaidi ni mwanamke kuliko mwanaume. Jaribu la uzao anaumia mwanamke kuliko mwanaume. Jaribu la uchumi anaumia zaidi mwanaume kuliko mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akikosa mtoto kwake ni pigo kubwa sana hiyo. Anahangaika. 40 hii hapa mtoto hamna. Yaani tutasikia, nilikuwa nimeenda kuimba kule, wakati mambo watu waandike maombi, nikisoma karatasi ya mama mmoja. Kwanza alinifuata nje, anambia mtumishi niombe, nataka mtoto tu sio kingine. Zile karatasi niliondoka nazo, nikasoma mama mmoja ameandika tu mtoto. Anasema sitaki kingine, ni mtoto tu mtumishi. Niombe tu nipate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alipoingia alivuruga hatima. Baada ya hapo, ndani ya muda mfupi, maisha ya mwanamke kaharibika, maisha ya Adamu yakaharibika, maisha ya uzao wa mwanamke yakaharibika kwa sababu ya nyoka. Wewe unafikiri leo nyoka aingiaje? Nyoka anakuja. Nyoka ni roho. Ndio maana kuna watu unaota ndoto nyoka ameingia chumbani kwako. Mwingine anaota ndoto nyoka amegongwa na nyoka. Sio ndoto za kupuzia hizo. Ukiota ndoto umegongwa na nyoka, maana yake tayari sumu imeshaingia ndani yako. Sumu imeingia kwenye maisha yako.
Wewe ukiamka asubuhi unasema ni ndoto tu, lakini kiuhalisia ile sumu tayari imeshaingia. Ile sumu itavuruga maisha yako, ile sumu itavuruga hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baada ya kuota umegongwa na nyoka, cheki, unashangaa mtu anapoteza kazi, biashara zinayumba, unaanza kupambana, ndoa inaharibika. Kuna mwingine unakuta anasema nimeota ndoto nimegongwa na nyoka kwenye kidole hichi hapa. Unaona hichi kidole? Ndicho vai pete. Ukishagongwa hapa, ukigongwa kwenye hichi kidole, cheki baada ya muda hiyo ndoa. Maana yake ni sumu iliyoingia kupiga ndoa. Haleluya. Haleluya. Nikiwa nasoma, nikiwa form 5, kuna siku moja tuko darasani. Tulikuwa tuna monitor wetu mmoja amekaa pale. Tuko darasani namna hii, akashtuka. Kapiga kelele, nikamwambia wewe kuna ndoto umeota? Akasema ndio. Nikamwambia hebu niambie ndoto uliyoiota. Akasema nimeota nyoka ameingia hapa darasani. Alivyoingia kana nifuata mimi, alivyonikaribia nikashtuka, nikapiga kelele. Nikamwambia unajua maana yake? Akasema hapana. Nikamwambia njoo tuombe. Baada ya muda utafukuzwa shule. Mimi nimeitoa wapi? Ni Mwanzo sura ya 3. Ndoa ya kwanza ni Adam na Hawa. Nyoka alipoingia, Adam na Hawa walifukuzwa bustanini. Nikachukua ule ufunuo, nikamwambia baada ya muda utafukuzwa shule, njoo tuombe. Hakuja, hatukuomba. Baada ya muda yule kijana akafukuzwa shule. Siku anayofukuzwa nikawa nakumbuka ile ndoto aliyosema ameota. Akafukuzwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu utaota ndoto nyoka ameingia chumbani. Nimeota bado tumelala, nimeota naingia chumbani hivi, nimemkuta nyoka kwenye kitanda. Ndoto zingine bwana. Baada ya muda talaka. Nyoka akiingia kwenye chumba cha baba na mama, kinachotokea pale atawagombanisha. Ni roho ya ugomvi ile. Maana yake mtafukuzwa. Alipoingia kwenye bustani, Adam na Hawa walifukuzwa bustani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu kweli? Mwambie mwanamke mwenzio, unamuelewa mwalimu kweli? Haleluya. Unanipa dakika ngapi tena? Kama 5 hivi, si ndio Haleluya. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Biblia inasema Yohana anasema nikaona mwanamke, Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Asa nikaona mwanamke aliyekuwa katika hali ya utungu anataka kuzaa, na mbele yake kuna joka kubwa. Yule mwanamke ana uchungu, anataka kuzaa, lakini mbele yake kuna nyoka kubwa. Anasema lile joka lilikuwa linamsubiri mtoto anayezaliwa limmeze. Maana mtoto anayezaliwa ni yule ambaye atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini nyoka asubirie yule mtoto? Yule mtoto alikuwa na hatima kubwa. Nyoka ana tabia kufuatilia hatima ya mtoto. Na ndiyo maana kina mama hapa ni shahidi. Kuna mtoto ulimzaa ulinusulika kufa. Kuna mtoto ulimzaa uliungua kweli. Kuna mtoto ulimzaa maisha yako yanakuwa rehani, wewe au mtoto. Kwa nini? Ni aina ya mtoto unayemzaa. Nyoka anafahamu kwamba mtoto anayekuja atakuja kuwa tishio kwangu. Anachokifanya, anaanza kupambana toka akiwa tumboni yule mtoto. Na ndio maana kuna mimba zinaharibika, na ndio maana kuna watu wanalea mimba kwa tabu. Ni nyoka anapambana na yule mtoto, anamwangalia, anaona kesho ya yule. Ndio maana wakati Yesu alipozaliwa, Herode alitambua. Alipotambua akatangaza kuua watoto wa kiume wote. Ile roho ya Herode ni shetani ule. Ile ni roho ya nyoka ambaye alijua anayekuja atakuwa ni mtu hatari sana. Akapambana kumuua yule mtoto anayezaliwa. Malaika anamtokea Yusufu, anamwambia kimbia na mtoto, muende Misri. Herode anatafuta roho ya mtoto. Ile ni roho ya kuangamiza hatima ya mtoto. Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, unakutana kitabu cha Kutoka, unaona kule kwa Farao, Musa alipozaliwa, ndo Farao linakuja wazo kwamba watu hawa ni taifa linalopendwa na Mungu, wanaongezeka sana kwa spidi, tuwatendee kwa akili sana, tufanye haraka, tuwaue watoto wa kiume, maana wakiongezeka watakuja kutusumbua. Nini? Nyota ya Musa ilionekana. Shetani ana tabia ya kuona kwamba kuna majira haya kuna mtoto wa tofauti atazaliwa, lakini hajuagi specific ni yupi. Alikuwa anajua kabisa kuna mtoto wa tofauti atazaliwa hapa, lakini hajui specific ni yupi. Alichokifanya ni kupiga watoto wa kiume wote wanaozaliwa. Akawaambia wale wakunga, mkizalisha mtoto wa kiume muueni. Lakini wale wakunga wakufanya vile. Anasema wanawake wa Kiebrania ni hodari sana. Kabla mzalisha hajaja wameshazaa tayari. Haleluya. Haleluya. Mama yupo kutenya kuni, anajifungua kwenye kuni, anarudi hapa na mzigo wa kuni na mtoto mgongoni.
Wanasema wanawake hawa ni hodari sana. Kabla mkunga hajafika wameshajifungua tayari. Farao akasema, sasa hebu pita nyumba kwa nyumba, mkiona watoto wadogo wa kiume waueni. Uzao wa kiume ni mbegu. Sisi wanaume ni adimu. Wewe mama mwanaume unamchezea chezea tu, unamtukana, wacha uachike kama utaolewa tena. Vikitokea vita ndio utashangaa una wale wanaume suruali, hajali familia, hajui watoto wameenda shule, hajui ada, amepigwa ufahamu, amekufa ingawa anatembea. Ombea uzao wako wa kiume. Nyoka anapambana kumeza uzao wa kiume. Utaona mtoto huyo kama angemezwa, hutaona mtoto akifa, lakini maisha yake yanabadilika, hatima yake ina change. Mtoto anakuwa, ndio kuna wale wazazi ambao wanalalamika, mwanangu bangi. Mama mmoja kana ananiambia, mtoto wangu hakuna sehemu anaajiriwa, akiajiriwa pombe ni tatizo, pombe inamsumbua. Anafanya kazi ya kuendesha magari haya makubwa ya mizigo, atalewa hapo, ataacha basi, wanamfukuza kazi. Hakuna mahali anaweza kufanya kazi, pombe inamsumbua. Nini? Pambania huo uzao wa kiume. Ombea huyo mtoto. Adui anatafuta. Kwa nini? Ameona hatima ya mtoto. Na ndio maana wanaoharibikiwaga sio watu ambao hawana maana. Ukienda mashuleni utakuta yule mtoto ambaye ni wa maana, ana akili sana kuliko wenzie, ndiye anayepigwa vita. Kwa nini? Adui ameona hatima ya yule mtoto, anamuwahi mapema apate kummaliza. Kuna watoto adui anajua kwamba nikimwacha huyu ni hatari sana. Kuna watu ni kiboko ya shetani, watakuja kuwa wahubiri kiasi kwamba mapepo yakiwaona yenyewe yanatimua mbio, yanawaogopa. Adui akijua hivyo anawatafuta awamalize mapema. Mtoto akizaliwa kiume anakufa. Wale ni maadui wanajua kuna mtoto atakuja kuzaliwa ataleta dawa ya ukimwi, wanatafuta kupiga uzao. Wakati mwingine Mungu atakuelekeza hata mahali, na ndio maana unakuta Yusufu anaambiwa hama. Mimi najiuliza swali, kwa nini Mungu asimlinde Yusufu akiwa kule Yerusalemu, lakini anaambiwa hama? Swala ni kutii. Mungu amesema hama, nenda Misri kwa ajili ya ulinzi. Maana yake nini? Kuna eneo unaweza ukawepo, hilo eneo halina ulinzi kwa ajili ya mwanao. Unakaa kwenye eneo, kuna maeneo yanapiga watoto. Unaweza ukawa upo Buongwa au upo kwenye kijiji fulani, hicho kijiji kinakula watoto wa kiume. Kila anayezaliwa watoto wa kiume wasurvive pale wanakufa. Usishangae Mungu anakuambia hama huo mji, hama nyumba fulani, upo kwenye nyumba ambayo inakataa watoto wa kiume, inapiga watoto wa kiume, watoto wa kike. Na ndio maana Yesu anasemaje? Yerusalemu uwauae manabii. Manake Yerusalemu ni mji uliokuwa unapiga manabii. Ukienda Yerusalemu wewe ni mchungaji safi, wewe mwinjilisti safi, ukienda wewe ni nabii, wanakula kichwa. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa ni nabii, alikuwa aende Yerusalemu kichwa. Yesu alikuwa anaujua ule mji unaua manabii. Sometime kuna mji unakula watu wa aina fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nondo hizi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hii kwa kichwa la karaka. Utamjuaje mtu mwenye roho ya nyoka? Kuna watu wana roho ya nyoka. Nimeshamaliza, nataka niseme hii haraka haraka. Utamjuaje mtu mwenye roho ya nyoka? Hujawahi kuona wale watu ambao anaweza kukutengenezea kesi ikasukwa ikawa ni kesi tamu mpaka unafukuzwa kazi? Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Watu wa namna hiyo wana roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni roho ya udanganyifu. Anatengeneza scenario ya uongo mpaka unafukuzwa kazi. Nyoka ana sumu ambayo haimdhuru yeye ila inamdhuru mtu mwingine. Hujawahi kuona wale watu ambao yeye yupo kwenye ndoa lakini analeta maneno mpaka wewe unaachana na mke wako? Wewe ndoa yako imevunjika kwa sababu yake, lakini yeye ana ndoa. Huyo mtu ana roho ya nyoka. Nyoka ana sumu ambayo haimdhuru yeye ila inamdhuru mtu mwingine. Kazini wewe unafukuzwa, yeye afukuzwi. Ushawahi kuona mtu anakuambia maneno mpaka unachanganyikiwa? Nyoka. Unaambiwa maneno mpaka unaishiwa maji. Mtu anakuambia maneno asubuhi tu, siku nzima imeharibika. Watu hao wana roho ya nyoka. Nyingine, watu wenye roho ya nyoka wana tabia ya kula vitu visivyo chakula. Mfano, watu wanakula udongo. Kina mama oye. Mtu anakula pemba 10 kwa siku. Haya, ngoja nikwambie. Kwenye Biblia nyoka alipewa adhabu gani? Aliambiwa utaenda kwa tumbo, si ndio? Aliambiwa utakula nini? Udongo ni mavumbi, sio mavumbi. Manake
Udongo ni chakula cha Ukiwa na nyoka utakuwa unapenda kula udongo, kama na roho ya nyoka. Unapokula udongo maana yake unamlisha nyoka, anakuwa active. Unapenda kula udongo, unakula mchele, penda kula mchele. Mchele una vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu hawataki mchele ule wa supermarket ule ung'aa, au mchele wa kichina wa plastiki. Wanataka ule wa Kamsamba, ule safishwa ule mwenye vumbi vumbi ule. Una ladha fulani. Chakula cha nyoka ni vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapenda kula kucha. Kucha zina vumbi hizi. Unakula kucha mpaka zinakatika. Yaani mtu unahitaji kiwembe. Kupenda kula mkaa. Kuna watu wanakula mkaa. Mtu mmoja akasema shangazi yangu anakula mkaa, ukiamka usiku anatafuna mkaa. Nyoka kabisa huyo. Huu mkaa wa kupikia, mtu anakula mkaa. Naomba tusimame.